Karibu kitu ndugu. Yaani Sofia dadangu na lombaya sana na huo ndo ukweli mimi nakwambia. Yaani uko hapa unakula chips kuku na una nguvu kabisa ya kula. Wakati umemwacha mama yako kule na ujui hali yake ikoje. Sio hivyo mdogo wangu. Mimi nimekuja hapa ili akanunulia chips. Mimi sio kwamba nina lombaya hiyo paka niwasahau. Kitu unamkosea sana dadako. Yaani mineno yote yanakutoka kwa ajili ya chips kuku huyu. Kaifanya mangapi huyu kwenye familia yenu? Aibu ngapi zimemkuta huyu hapa? Leo hii chipsi kuku wewe ndio zinakutoa roho mpaka unatoa mineno mikali kama hiyo? Unataka naye ngunulia au? Nisikize kama mkubwa, mimi sijaja kwa ajili ya masuala hayo. Hem, njoo kwanza pembeni tuongee. Mimi sipo sawa kabisa yani. Na? Uje kada bwana dada. Dadako. Sofi, subiri. Sofi, Sofi. Niambie. Una ujauzito? Hapana baba. Usinidanganye. Niambie, una ujauzito? Hapana baba, mimi sina ujauzito. Nakuuliza mara ya mwisho, hiyo mimba ni ya nani? Hiyo mimba. Nagonga sana, mfungue mlango na anampigia Maria. Apokee. He? Shemeji, mimi najua unakuja na Maria. Maria hajafika hapa. Leo tuko sambamba Maria. Sambamba mimi na wewe. La sivyo, forget me. Baki kwa kwangu peke yangu. Yaani lazima. Wewe. Ti. Mama wewe naona humjui yule dada. Humwezi, humwezi, humwezi hata kidogo. Naona unajisahaulisha. Hivi umesahau kwenye harusi yetu alichokifanya? Ameita majirani zake pale ukumbini kati kati ya ukumbi kakukalisha kakuchamba umesahau eh? Usiniumize kichwa. Mbona unatoa sauti na wewe? Usiniumize kichwa. Sikai na kumbukumbu za watu wapumbavu. Hapa nilipo mwenye sura yangu tu sijui. Nitakumbuka sura za watu huko au tabia za watu? Uniambie mwenye sura yangu ndefu fupi sielewi, kama ndefu fupi au nyeusi nyeupe sielewi. Usinichoshe. Umeelewa? Usinichoshe. Uachiki. Sura yako kama ujue, jiangalie tu. Wewe unaniangalia mimi ndo sura yako. Pia kelele.